Rais wetu ni kweli Rehema Jaldesa, tulitembea na yeye safari kwa miaka hiyo yote. Lakini pale mwisho akalaliwa sana. Na tukamuelewa, unajua ni mjane. Sasa akalaliwa na ile system na tukamkubalia. Lakini sasa vile governor amesema, mkaekae hapo kwa Jubilee kidogo. Jubilee na sisi tunafanya kazi pamoja, mkaekae hapo. Ikifika pale mbele, hii siulu tunataka ikue yellow. Si mnataka kila mtu akuje kwa UDA. Sasa mkaekae hapo, tupanga pange kazi pale mbele zote, turudi pamoja, kwa sababu governor na senator, hakuna sasa mtu atatisha nyinyi. Huyu rais William Ruto mnapenda ndio rais wa Kenya. Sasa hakuna mtu ya kutisha nyinyi. Sasa mtafanya vile roho zenu zinataka, na nikukaa pamoja na huyu rais wetu. Nikimalizia, your excellency, hawa watu marafiki zetu jana niliwaeleza, walikuwa wameandika gazeti ya Broken Promises. Jana nikawapatia orodha mrefu, sijaona. Sasa nyinyi, again, if you have time, talk to your editors. Ile maneno tulimwambia jana, pia mpata nafasi muweke, ile hatujafanya, ile tumefanya, then the readers can compare and make a decision. Don't give a one-sided story. Give the story of what you consider to be broken promises. Give the story of the kept promises, and leave the people of Kenya to make a decision on whether in 7 months substantial progress has been made. Kwa hivyo mimi nataka niulize nyinyi, kwa heshima zote tusimame, munisaidie kumkaribisha rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto. Mr. President. Aya.